uweze kupata habari na story za burudani na matukio mbalimbali kila siku. Ni rahisi tu. Bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokusaidia kukupa taarifa kila ninapoposti story mpya. Oh yeah. Thank you. Kila binadamu lazima awe na jina ambalo linakuwa kama ni alama ya kuweza kumtambulisha yeye au kumtofautisha yeye na mtu mwingine. Majina hayo huenda yakawa mitokana na kurithi kutoka kwa mababu, mabibi au kwa ndugu wengine. Lakini pia kila jina la mtu basi linakuwa lina maana yake. Na leo hii nimekuletea siri ya herufi ya kwanza ya jina lako. Mwenye jina linaloanzia na herufi A ni mtu anayependa mambo makubwa, anajiamini na mwenye uwezo wa kutimiza malengo yake. Ni mtu mwenye tahadhari, mchangamfu na mpenda matukio, anapenda kuheshimiwa, anapenda mamlaka na mda mwingine anakuwa na kiburi na hasira. Herufi B. Mwenye jina linaloanzia na herufi B ni mtu mkarimu, mwaminifu na hupenda kazi na ni jasiri, shujaa na mkatili sana katika vita au pale anapotaka kulinda vilivyo katika himaya yake. Herufi C. Mwenye jina linaloanzia na herufi C ni mtu wa kubadilika badilika, mshindani na hupenda kupigania malengo yake wanayoyapenda. Ni watu wabunifu na wanaopenda mawasiliano. Herufi D. Mwenye jina linaloanzia na herufi D ni mtu anayependa usawa, biashara, ni watu wanaopenda kuamrisha na wenye kupenda usafi, lakini pia ni mtu ambaye ni jeuli na mwenye msimamo. Herufi E. Mwenye jina linaloanzia na herufi E ni mtu mwenye roho nzuri, yenye mapenzi na huruma, mwenye kupenda uhuru katika mapenzi na mchangamfu. Kinyume na hivyo, atakuwa ni mtu asiyotegemewa na huyu tunamuita ni kigeugeu. Herufi F. Mwenye jina linaloanzia na herufi F ni mtu mwenye mapenzi, huruma, roho nzuri na ana uwezo wa kuwafariji watu. Ni mtetezi wa watu na mwenye huzuni, lakini ni mzito wa kufanya maamuzi. Herufi G. Mwenye jina linaloanzia na herufi G ni mtu mwenye imani ya kidini na nguvu za kiroho. Ana kipaji cha kubuni na uwezo wa kutafuta matatizo ya watu, lakini ni mtu mwenye hisia kali sana. Huyu mwenye herufi G anakuwa ni mtu msomi, lakini ni mpweke na mkaidi wa kukubali ushauri kutoka kwa watu. Herufi H. Mwenye jina linaloanzia na herufi H ni mtu mwenye ubunifu na nguvu kubwa katika biashara, kupata faida kubwa kutokana na jitihada za bidii zake. Ni mwenye mawazo mengi, lakini ni mchoyo na mbinafsi. Herufi I. Mwenye jina linaloanzia herufi I ni mtu mwenye kupenda sheria, ana huruma na utu, wakati mwingi hujiamini na ni mwenye hasira za haraka sana. Herufi J. Mwenye jina linaloanzia na herufi J ni mtu mwenye matamanio, lakini anakuwa ni mkweli, mkarimu na mwerevu. Mda mwingine anakuwa hakubali kushindwa na hupata mafanikio makubwa sana. Wakati mwingine anakuwa ni mtu mvivu na aliyekosa mwelekeo. Herufi K. Mwenye jina linaloanzia na herufi K ni mtu mwenye jeuri, lakini ni mtu mwenye msimamo thabiti, mashuhuri na mwenye uwezo wa kuwashawishi na kuamsha hisia za watu wengine. Wana uwezo pia wa utambuzi ambao watu wengine hawana. Ni mtu ambaye asiyeridhika na hali ya kimaisha. Herufi L. Mwenye jina linaloanzia na herufi L ni mtu mwenye kutenda vitendo, mwenye hisani na aliyejipanga vizuri kimaisha. Lakini mda mwingine ni watu ambao huwa wanapata ajali mara kwa mara. Herufi M. Mwenye jina linaloanzia na herufi M ni mtu mwenye kujiamini sana, mchapa kazi na hupata mafanikio. Mda mwingine anakuwa ni mtu mropokaji, mwenye haraka, lakini mda mwingine anakuwa ni mwepesi sana kwenye kukasirika. Herufi N. Mwenye jina linaloanzia na herufi N ni mtu mwenye ubunifu, hisia kali na hupenda kuwasiliana, lakini ana wivu sana. Herufi O. Mwenye jina linaloanzia na herufi O ni mtu mwenye subra, mvumilivu na mwenye bidii ya kusoma. Ni mtu mwenye kupenda kutumikia jamii na mwenye uwezo mkubwa wa kudhibiti hisia. Herufi P.
Mwenye jina linaloanzia na herufi P ni mtu mwenye uwezo wa kuamrisha na hekima kubwa sana. Ana nguvu za kiroho, lakini anapenda sana kujitumbukiza kwenye mambo ya watu. Herufi Q. Mwenye jina linaloanzia na herufi Q ni mtu mwenye kupenda mambo ya asiri. Ni watu wa aina fulani wasioherezeka. Wana uwezo wa kuonyesha vitu visivyojulikana. Hata hivyo, ni mtu aliyepoza sana. Herufi R. Mwenye jina linaloanzia na herufi R ni mtu mwenye uvumilivu, mwenye huruma, lakini ana hasira za haraka. Muda wote anakuwa mpenda amani. Herufi S. Mwenye jina linaloanzia na herufi S ni mtu mwenye mvuto mkali wa kuleta utajiri. Ni watu wenye maamuzi ya ghafla na hupenda mageuzi makubwa sana. Herufi T. Mwenye jina linaloanzia na herufi T ni mtu mwenye kupenda ushauri wa kiroho. Atumia nguvu za ziada kusaidia watu, na muda mwingine hupata mafanikio baada ya muda mrefu. Ni watu wenye hisia kali sana na ni wepesi kushawishika. Herufi U. Mwenye jina linaloanzia na herufi U ni mtu mwenye bahati kubwa kwa ujumla. Anapenda huruma katika mapenzi, lakini ni mtu mbinafsi mwenye tamaa na aliyekosa maamuzi. Herufi V. Mwenye jina linaloanzia na herufi V ni mtu mchapakazi, mwenye bidii, asiyechoka. Hata hivyo, anakuwa hatabiriki. Herufi W. Mwenye jina linaloanzia herufi W ni mtu muwazi. Wanakuwa wachangamfu kupita kiasi na wanakuwa wenye uwezo kutambua mtu mwema na mbaya. Ni watu wenye tamaa ya kufanya mambo ya hatari. Herufi X. Mwenye jina linaloanzia na herufi X ni mtu asiyependa kuwekewa vizuizi katika kwenye anasa, na ni rahisi kujiingiza kwenye uzinzi na kujitoa uaminifu. Herufi Y. Mwenye jina linaloanzia herufi Y ni mtu mwenye kupenda uhuru na wapendi kupingwa jambo lao lolote. Ni watu wanaokosa uamuzi na husababisha kupoteza bahati zao katika maisha. Herufi Z. Mwenye jina linaloanzia na herufi Z ni mtu mwenye kupenda matumaini na amani. Ni mwenye msimamo mkali, ila wanashauriwa kufikiria kabla ya kuamua jambo. Hadi hapo utakuwa umeweza kutambua siri ya alfabeti ya mwanzo ya jina lako. Unaweza kudondosha komenti yako hapo chini baada kusikia alfabeti ya mwanzo ya jina lako. Je, ni kweli unaendana na hizo tabia? Usisahau kusubscribe. Unaweza kanifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram @rastojtz. Thank you. Ili uweze kupata habari na stori za burudani na matukio mbalimbali kila siku, ni rahisi tu. Bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokusaidia kukupa taarifa kila ninapoposti stori mpya. Oh yeah. Thank you.